Sana TV. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, zanguni watukufu, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya jifunze Qur'ani kupitia channel ya Sana TV. Alhamdulillah, tumefika katika hatua kubwa na tumetoka mbali kutokana na mazingira tulipoanza. Na hakikisha ya kwamba kujifunza, kuna mwanachuoni mmoja anasema ikiwa mtu hajapata maumivu ya kujifunza, yali machungu ya kujifunza, basi hakika ataishi katika umri wake wote na udhalili wa ujinga ambao utampelekea haishi kila kitu anachokiona yeye anakiona kiko sawa. Lakini kwamba kumbuka kalamu yako, daftari lako, kile unachokiandika, muda wako unaotoa kwa ajili ya Allah, basi hakika muda huo Mungu atakulipa. Na hakika Qur'an hii itakwenda kukushuhudia siku ya kiyama kwamba ulitoa muda ukajifunza Qur'ani, na Qur'ani itasimama kidete kukutetea siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kujifunza Qur'ani ni kazi, lakini chukulia kazi hii ni katika ibada kubwa. Kwa hiyo inshallah tutakwenda leo kuzisoma sakna na shadda. Nakumbuka tushasoma fathateni, kasrateni, huko tushamaliza. Lakini leo tutakwenda kusoma kipindi chetu sakna na shadda, na namna gani zinatamkwa na zinakaa wapi katika herufi. Kwa inshallah tuwe pamoja katika kipindi chetu. Tutaandika hapa juu msari kama tunavyoona, tutaandika sakna inaandikwa hivi. Yuktabu hakadha. Lakini vile vile tutaweka mstari tena hapa, alafu upande huu tutaandika shadda. Shadda yuktabu hakadha. Shadda inaandikwa kama vile na sakna inaandikwa kama tunavyoona hapa. Sasa sakna tunaweza tukajaalia herufi yetu ya leo ni alif. Tunatolea mfano hii alifu kwa sababu ndio herufi iliyoanza. Kwa lazima tuitolee mfano ili muweze kwenda sawa sawa, na unaweza kutumia hii alifu na ukaweza kuunganisha na herufi nyingine zote ambazo ushazisoma. Kwa hiyo leo tukiangalia hii alifu tukitia kasra, tushajua namna gani ya kusoma. Tutasoma i. Hapa mbele tutajalia nuni. Nuni. Kwa sababu tunasema nuni nukta yake na kajue herufi. Lakini hiyo hiyo ukibadilisha ukiweka nukta hii, nukta ukiweka chini itakuwa ni be. Angalia tofauti yake. Hii nukta ndio imebadilisha herufi. Hii ilipokaa hapa ni nuni. Lakini hii nukta ukiweka chini, ukifuta hapa ukiweka chini itakuwa ni be. Sasa angalia namna ya sakna inavyotamkwa. Hii nuni tutajalia ndo ina sakna. Kwa hiyo hapo itasomeka in. Itasomeka i in. Na tumesema kwamba hii herufi ikiwa peke yake, herufi ya sakna ikiwa peke yake bila herufi nyingine nyuma, inakuwa haisomeki. Inakuwa haisomeki, lakini lazima sharti yake uiunganishe na herufi nyingine kutoka nyuma ikiwa na haraka. Ile herufi kutoka nyuma iwe na haraka. Ima iwe haraka na iwe ya kasra au fatha au dhamma, ndio utaweza kuitamka na herufi iliyokuwa na sakna mbele. Kama hapa tunapata urahisi kabisa kusema i nuni sakna, nuni ina sakna, kwa inakuwa in. Lakini pia baada ya kuisoma hiyo tukasema tukaandika herufi nyingine ambayo ni ba, na tukaandika b, lakini mbele tukajalia nuni ya sakna bin. Lakini pia kama tunavyosoma hapa bismillahirrahmanirrahim, hii ni herufi ambayo b iliyoanza kwenye bismi, ni herufi ya b. Tukiitia kasra inasomeka b.
Lakini hapa mbele kuna herufi ya sin ambayo ina sakna. Tutaiandika hapo. Kwa hiyo tukiitia sakna itasomeka bis. Bis. Kwa hiyo tunapata kuona kumbe sakna namna gani inatamkwa. Bis ndio ile bis bis. Kwa hiyo hapo ukiweka na mimu ambayo tushasoma kule, mimu ya kasri inasomekaje? Inasomeka mi. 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 Kwa hiyo hapo ushapata bis mi. Bis mi. Kwa hiyo bis mi imeundwa na herufi tatu. Na hapo unaziona kabisa ni herufi tatu. Pamoja na kwamba hizi zimeungwa, lakini hizi ni herufi tatu ambazo wewe pia unaweza ukaziunganisha baadaye. Kwa hiyo tumesoma namna ya mifano ya sakna, lazima kuwe na muungano wa herufi kutoka nyuma yake ndio uweze kuitamka herufi ya sakna. Kwa hiyo hapa tumepata alif in, hapa tumepata be na nuni bin, lakini hapa tumepata be ya kasra na sini ya sakna. Kwa hiyo tumepata bis bis. Kwa hiyo ukiunganisha na mimu ya kasra peke yake na kuwa mi mi bis mi bis mi. Kwa hiyo tayari unaanza kuweza kuyatamka maneno kwa Kiarabu na kuyaandika na kuweza kuyasoma. Lakini pia tukizungumza shadda ambayo katika darasa yetu ya leo pia tumeiandika pale, herufi hizi hizi tutatumia. Tutachukua alif tutaiandika itasomeka a a. Lakini tukichukua nuni, hii alif tutaitia kasra, tutaitia kasra itasomeka i i kama tulivyoona pale mwanzo. Lakini nuni yetu ile ile tukitia shadda itasomeka inna inna. Sasa shadda kazi yake nini? Shadda kazi yake ni kuikaza ile herufi iliyokuwa na shadda. Kwa hiyo inatakiwa uikaze ile herufi. Baada ya kusoma, labda ungelisoma ukitoa shadda mathalan utasema ina ina ina. Lakini ukishatia shadda makazi yake hii herufi unataka uikaze inna inna, ndo namna ya kuitamka shadda. Kwa hiyo shadda sharti yake vile vile uwezi ukisoma herufi peke yake ikiwa hujaunganisha na herufi nyingine kutoka nyuma. Kwa hiyo hapa tunaona kuna herufi imetoka nyuma, kwa tunapata inna. Lakini pia tunaweza tukaangalia mfano mwingine, kaandika herufi ya ba, tukaandika b na kasra, tukaandika b, alafu tukaandika alifu ya fatha ba ba. Lakini tukajaalia hapa nuni ya shadda. Kwa hiyo utasomaje hapo? Utasoma ba ba, lakini nuni yenye shadda utatia bi anna bi anna. Kwa hiyo ndio utaratibu wa herufi yenye shadda unaweza kusoma hivyo. Kwa sababu darasa ya mbele itakayofuata itakuwa ni darasa sasa ya kuandika ni maneno yaliyokusanya herufi tatu mpaka nne mpaka tano. Sasa hizi tumezisoma kabisa ili uweze kuangalia namna gani uko mbele utakuwa tunatamka. Kwa ndugu yangu na kuomba na kunasihi, pamoja na taabu na mazingira uliokuwa nayo, kaa chini jifunze Qur'ani. Kwa sababu ni kitu shay'un ahamu na akbaru ni'ma. Neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amekuniamesha ni wewe kukupa wakati wa kuweza kujifunza Qur'ani. Neema hii hapati mtu ila akachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ingia katika hilo, kuwa katika mtu mwenye kujifundisha Qur'ani ili upate fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.